kilioko hatutaki na tupendi kusikia ni ukabila wote. Tutaka kusema kwamba kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mluya, kama wewe ni Mmasai wala Mkalenjin, tuungane tu kitu kimo. Ya kwa mnaona majority ndio yuko hapa bwana Ichungwa. Ichungwa ni mtu ambaye ametembea Kenya mzima vile ilivyo. Lakini wasa hizi unasikia kiongozi anasimama anaongea mambo hayafai kutoka kwa ulimi wake. Na ni kiongozi wa nchi na ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Ya kwamba huyu ni mtoto wetu hata kama ametoka Kikuyuni. Hakuna tofauti ya Mkikuyu na Meru na Mwembu na Mudharaka tu kitu kimo. Na hii ndio wakati wa sisi tukua wa Kenya tuungane tuwe kitu kimoja. Ndipo mimi naambia viongozi ambaye wewe tunakuheshimu. Ya kwamba kama wewe unapewa heshima na wewe lazima uheshimu wale wengine ndio uweze kuheshimika. Jambo la kuafikiana na kushauriana. Mimi nikisikia kuna voice ama sauti ya Mount Kenya inasema hivi na vile, najiuliza swali moja kubwa sana. Mkutano ulikuwa wapi? Tulikuwa kikao gani ndio tuamue tunasema hivi kama Mount Kenya? Mimi sikumbuki na sidhani kumekuwa na mkutano kama huo, lakini kuwe na ushauri kabla watu hawajazungumzia watu wengine. Vile mheshimiwa Kionjori alisema, sisi hatuna ungovi na yeyote yule. Sisi hatuna tofauti, sisi tuko pamoja. Vile tulishikilia mheshimiwa rais, ndivyo tumemshikilia wakati huu, na ndivyo naomba Mungu tutamshikilia mpaka 2027 apite tena. Aweze kuongoza hii nchi yetu. Wakati ule tulikuwa tunapigana na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa sababu ile serikali tulipoiweka katika kwa kiti ama kwa ofisi, alienda akatutenga. Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwa na hatia. Sisi Ichungwa na wengine kukuelezea ukweli. Manake Kenya inaenda pamoja. Hatuwezi tenganisha Kenya, lazima tuishi pamoja na wale wengine. Na uzoe, tuko ndani sasa wote. Mujaruo ako ndani. Muruya ako ndani, Mijikenda ako ndani, Turukana ako ndani, Mudharaka ako ndani, Mukikuyu ako ndani. Soea sasa, manake hiyo Kenya ambayo tunaendelea naye. Na going forward, hakuna mtu atakuja tena kugawanya Kenya. Sisi na yangu ndio ya mwisho hii. Wameru, Wakikuyu na Waembu. Watu walikuwa nafikiria hatuwezi chagua mtu mwingine kutoka nje. Hiyo 2017 tukachagua William Samoei Ruto ambaye sio Mkikuyu, sio Mmeru, tukamchagua. Ile wa Kenya walikuwa na ngojea, it is whether we can be trusted. Saa hii sisi wenyewe ile heshima tulikuwa naye tunataka sasa kumwagia maji. Sisi tumesema hiyo heshima tutaweka. Kushikilia wengine, kushikilia serikali, kuunga William Samoei Ruto mkono na kuwafanyia kazi. Hiyo ndio ya muhimu sana kwenye hii dunia. Tumpatie miaka ingine tano, hiyo boro umesema ni ya Mungu huko mbele. Hiyo ni Mungu anapanga, si ndio hiyo jameni? Ili hiyo siasa tuanze after 2022. Tuulizane huko mbele tutakaa namna gani? Kama tumechagua William Ruto ambaye hata sio kasi ni yetu. Sasa hiyo ingine tutakuja kukosana. Ati wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mmeru, wewe sijui ni wa wapi, wewe ni wa wapi? Hiyo tutakuja tukae chini pamoja, tuseme Wakenya wengine wako pamoja. Tuendelee na sisi kama Wakenya wengine. Hatuko tayari kurundi kwa vita. Hatuko tayari kurundi kugawanya watu. Sisi tulipigana na tukachoka wakati tulishika William mkono, Uhuru akaanza kutukanyangia wakiwa na kina Matiang'i na wengine, na sisi hatuko tayari kurundi kwa vita. Tunataka kumuunga rais mkono atufanyie kazi. Hizi promises zote tulipatiwa asiwezi kujaswa ikiwa tutakuwa kwa vita. Tukubalianieni wenzangu. Hii miaka mbili tumekuwa na tisho, changamoto mingi. Na hata ikawa tunaanza kugawanyika. Hata wale wako ndani ya serikali wakaanza kushiba serikali kutoka ndani. Mchana wanasema hii, usiku wanasema ile nyingine. Saa hii nasikia hata kuna watu wanasema mlima haiko sawa sawa. Ati tumetengana mlima. Nikiangalia boro boro namuuliza wewe, your neighbor ni Mtunga. Mumekosana, anaambia hapana, watigani wako sawa. Sasa mimi naangalia naona huko John Paul Igembe. Namuuliza na nyinyi watu wa Igembe, mnakaa sawa sawa na watu wa Tigania? Wanasema ndio. Mimi naangalia pia ndugu yangu hapa Lidikiri na Kirema. Nauliza nyinyi ni wa Imenti. Wa Imenti wako na vita na Tigania? Hapana.
wako natika na vita na Igembe? Hapana. Ridikiri, watu yako ya Meru manake kukaribu na Laikipia, tuko na vita? Hatuna vita. Sasa hii vita ingine tumeelezewa, ati sisi hatujaugana, tunataka kuunganishwa, na shidwa hili ni wapi tena tumetengana. Sasa jameni, badala ya ufanye kazi waliopewa na watu, ufanye ile kazi umepewa na rais, kwenda kumsaidia. Wewe kazi yako, ati unataka kuunganisha. Unaunganisha nini, ambaye tayari imeugana. Sunaona sasa utafanya kazi kubwa sana. Nita dingo ingo na mufira. Itoe tide kaka mufira, dingo ingo na dekaigiria irima. Iradio loko wado haliko. Sasa jamani lazima tujiulize haya maswali. Ni kujenga nchi ama ni kupigana sisi wenyewe? Mimi niko na hatia moja tu na viongozi tuko na hatia moja. Hatia ile tuko naye ni ile tumewaelezea tukae ndani ya serikali. Wengine wanasema tutoke, sisi tunasema tutakaa ndani. Tukisema tunakaa ndani inakuwa ni hatia. Vita mawazo mtu akiamuka from morning, his actions ni kulima watu. His thoughts ni kulima watu. Kila kitu ni kulimana na wale wengine. Sisi tunataka kuomba kitu moja. Hii serikali na mtaona wataanza kurudi. Kwa sababu sasa tuko na hakika tumeshika vizuri. We are now properly grounded. Mtaanza kuona maendeleo. Mtaanza kuona mabarabara itaanza kuendelea mbele. Sababu tukianza vita saa hii mwaka wa 2027 wakati ambapo mtakuwa mnatuuliza kile ambacho tumewafanyia, hatutakuwa na kitu cha kuwaonyesha. Na kwa hivyo sisi tunataka kuhakikishia William tuko na yeye na tuko tayari kumsaidia ili aweze kusaidia wananchi kimaendeleo na wale wengine ambao wameanza saa hii kufanya siasa ya kukwamisha hii meli ambayo tuko nayo. Sisi hatuko katika mrengo huo. Sisi tuko katika mrengo wa kusaidia mwananchi, mwananchi asaidike na maendeleo. Kama ni mtu yeye binafsi, yeye ajitegemee yeye mwenyewe. Lakini sisi tukiwa viongozi, lazima tufanye kazi kama viongozi na vile ambavyo nyinyi mlituchagua. Kwa hivyo William Ruto akiwa naibu wa rais alitembea kona zote za Kenya akizindua miradi ya maendeleo, akijenga makanisa, akitengeneza urafiki na Wakenya wote, kabila zote, jamii zote, kona zote za Kenya. Sasa tunaambiwa hakuna mipango ya maendeleo tunazindua. Na huko na ofisi kubwa ya serikali. Miaka miwili hatujaona ukizundua hata mpango mmoja ya maendeleo. Lakini unatuambia tuungane, tumtishie rais. Sisi kama viongozi tukasema sababu wananchi wetu hawakutuchagua twende tukapigane na serikali ya rais. Ati tutishie rais. Ati usipofanya yale mimi nataka yangu ya binafsi, nitaenda kutengeneza urafiki na Kalonzo Musyoka, na Wajakoya, na Natembea, na Eugene Wamalwa, ati tutengeneze serikali ingine 2027. Sisi tumeadhiapana. Amtaki kutengeneza urafiki? Sisi ndio tukasema kama viongozi. Wewe kama unataka kutengeneza urafiki na Wajakoya, na Kalonzo, na Eugene Wamalwa na wengine, ni sawa, tumekupea ruhusa, enda uunde urafiki na hao wengine, upange serikali yako ya mwaka mwingine. Lakini hii yenye tuko nayo saa hii, kwanza ifanyie watu wa Tigania West kazi, wapate hizo barabara za rami ambazo Mutunga anasema. Nyinyi mnataka tuingie siasa ya urafiki na Wajakoya ama tupange mambo ya rami ya Mutunga? Tupange rami. Sio urafiki na Wajakoya. Sasa hiyo ndio kizirani unasikia. Sababu mimi nikiwa kiongozi wengi nimeambia wabunge tusiingizwe kwa mambo ya siasa ya mtu binafsi. Kwanza tuhakikishe ya kuwa ile kazi tuliwaahidi wa Kenya. Tukaahidi wa Kenya tukifanya campaign bei ya maziwa. Hizo ng'ombe MCA wetu ametuambia zinaibiwa hapa. Na nimeongea kwa message na mheshimiwa Kindiki. Nikamwambia niko hapa na nilipitia kwake asubuhi pale Dharaka. Kanisa hapo kwake ndio nilikuja kama nimechelewa. Na ameniambia atashikana na Mutunga na hawa wabunge wa Meru kuhakikisha hiyo mambo ya banditry na wizi wa ng'ombe imekoma hapa.
vile ameifunga North Rift hata hii ya hapa, atafunga ili ng'ombe zenyu zikae hapa. Zizae, zizalishwe, mtoe maziwa na maziwa iwe na bei bora, si ndio? Sababu hiyo ndio kazi tuliwaahidi, tukawaambia na tulizunguka hapa, mimi nilikuwa kipao mbele na rais. Tukiwaambia watu wa Mlima Kenya, mukichagua serikali yetu, bei ya maziwa tutapandisha. Bei ya kahawa tutatengeneza, bei ya majani chai tutatengeneza. Na wewe umepewa kazi, ukaambiwa kazi yako under executive order number 1 mukiangalia. Rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC, Mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakwambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years kwa new KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki mbili mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings. Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanywe kazi vile inafaa, mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae tu blackmail rais. Ile umoja tunataka saa hii ni umoja wa maendeleo. Kweli si kweli? Na wakati tulishauriana tukaulizana, mbona miaka miwili hatukuambiwa tuungane baada ya kupata serikali? Lakini wakati unapojitafutia mambo yako ya kibinafsi, mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa sasa tuungane twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Ndio maana kama viongozi tukasema hatutakuwa na mambo ya umoja wa kutetea mtu kwa mambo yake ya kibinafsi. Na hiyo ndio tulisema kama unataka kutuunganisha ati ili tuweze kumtishia rais, na mtu anatuambia hii Mlima Kenya ile kura yote ilipigiwa William Ruto ilipigiwa sababu yangu, tukasema watu wa Mlima Kenya hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea Mlima Kenya akajuana na watu akatengeneza urafiki. Usituambie ati watu wa Mount Kenya walipiga kura sababu ya mtu binafsi. Ama watu wa Meru kuna mtu mlipiga kura sababu yake? Iko mtu alikuja akamwambia kama sio mimi msipigie Ruto? Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanywe kazi vile inafaa, mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka ati tukae tu blackmail rais. Sisi kama viongozi tukasema we shall not join you in the chorus of uniting the people not for their development but in order to pursue your own parochial selfish interests. That we shall not join you. But if you want to unite us to pursue a development agenda, we are ready, all of us as Kenyans, to unite around a development agenda. Nimesema juzi nikiwa Kisumu,
Mimi nilitembea Kisumu na Nyanza, county nne za Nyanza, wiki iliyopita na rais. Na naibu wa rais na viongozi wengine wakiwemo wale mawaziri wameteuliwa wapya. Nikajionea mambo, nikasema nimesoma. Nimesoma ya kuwa hawa watu wa Nyanza wamepewa mawaziri wawili. And they showed great gratitude to the president and to the Republic of Kenya for the honor of having two of their sons being nominated as cabinet secretaries. Na ndio nikauliza nikiwa Siaya. Sisi watu wa Mlima Kenya, tumepewa a deputy president. Tumepewa mawaziri saba. Na walikuwa nane na attorney general kabla hii mabadiliko ya cabinet. Na nikauliza, we should be at the forefront of showing greater gratitude. Not some of us trying to blackmail and sabotage the government that we are working in. Kasikia imesemekana hapa, there are young leaders who are speaking our own internal issues at Mount Kenya kwa wageni. And I want to say, Kenya, whether you are in Siaya, whether you are in Meru, whether you are in Kikuyu, whether you are in Turkana, there is no Kenyan who is a visitor in Kenya. Hakuna Mkenya ambaye ni mgeni Kenya. Sisi wote ni wa Kenya na tuko sawa na tunafaa kuchungwa na serikali yetu kama wa Kenya. Kweli si kweli? So ndio mimi naambiwa na wabunge, oh, Ichungwa umelimwa, unapigwa, atiwache kuongea ili tutetee mtu ajitafutia yake makuu. Mimi nimeambia hawa wabunge, liwe liwalo, sisi kama bunge la kitaifa hatutashikana mambo ya kutetea mtu binafsi. Those who are coming to Meru to tell the people of Meru and the people of Mount Kenya that it is President Ruto who owes the people of Mount Kenya gratitude for voting for him, I want to tell them the president has shown the people of Mount Kenya great gratitude by giving them over 17 billion out of 40 billion of funds he has secured from China to work on our roads. The president has shown us great gratitude by ensuring that we have over 2.2 billion shillings here in Meru County for the last mile connectivity to connect people to power in Meru County and the same in all our counties in the Mount Kenya region. We have been shown gratitude through the appointments in cabinet and in our government. Mimi sina haya nikisema ya kuwa hii serikali kama tuko na mawaziri saba na deputy president kwa cabinet ya watu 22. Hii serikali ni yetu, sio yetu? Si ni yetu? Sasa tutakubali mtu atuambie ati tuachane na hii kwanza tutumie blackmail na kusabotage kazi ya hii serikali ili tuende tuongee na Wajakoya na Kalonzo na Eugene ati tuunde serikali ya 2027? Situtumie hii kwanza, tuweke barabara, tuweke maji, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, sababu hiyo ndio kazi tuliwaomba. Tuhakikishe majani chai, wale wanalima majani chai, ikienda Mombasa inaenda kwa auction na inauzwa. Lakini ile inafanyika saa hii, mumesoma kwa magazeti, majani chai ya bilioni karibu 30 inaharibikia Mombasa because one leader has decided that our tea will never be sold unless it goes through his brokerage. Hiyo ndio mambo nilisema mimi, vile nilitetea wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya against kitu inaitwa state capture. Na state capture ni ile mtu anatumia mamlaka yake ya serikali kujitajirisha yeye mwenyewe at the expense of the people. Kama ilifanyika serikali iliyokuwa na tukapigana nayo ya Uhuru Kenyatta, hata hii serikali ya William Ruto, kama kuna state capture, tutaiita kwa jina, tuiite state capture. Kama wewe unafikiria utatumia ofisi yako kubwa kugandamiza wakulima wa majani chai, tutakutangaza mchana hadharani. Ukisukuma wakulima wa kahawa, eti shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa lazima ipitie kwako, na wewe huna hata eka moja ya kahawa, ni jasho ya huyu mkulima.